Sisi baba zetu tuliwapata huku, wametuzaa hapa, wamejenga huku, wametusomesha huku. Na kwamba tumejenga huku, tumesomeshwa huku. Sisi hata sisi wakati tulipata kazi tulianza kujenga haya mashamba mababa zetu walipata kupitia serikali ya Kenya, kwa sababu yule mtu alikata hii mashamba ni district surveyor. Na lazima DC ama PC ama gazetteman ilikuwa imefanyika wakati huo ndio hii mashamba ipate kukatiwa group members. Na wakati wa ugavi wa 1981 land adjudication ndasiat scheme ambayo iliwekwa ikapeana certificate of land demarcation, ilipogawanywa jeshi nao hata waliongezewa sehemu ile ambayo wazee wa 1966 waliwaonyesha, wakaongezewa wakapewa shamba namba 239 kama shamba hizo zingine ya wale ambao wamepewa. Kila moja ako na shamba lake na absolute title na namba yake.